Naitwa Edwin Chemisto, ni general manager Dar es Salaam Serena Hotel. Leo tumeandaa chakula cha mchana ili tusherekee na watoto ambao ni wetu, lakini mazingira yao kidogo ni ngumu kuliko ya sisi wote. Kwa hivyo tumekuja kusherekea nao, tumekuja kula nao Krismasi, kwa sababu kawaida Krismasi ni shughuli ya jamii, ni shughuli ya watu wanakutana familia. Lakini kwa bahati mbaya wao wako mazingira mbaya kidogo ambayo si mazuri. Lakini kuna vile vile mbao watu ambao wamejitolea kuwalea. Kwa hivyo tumewaita wote wao wakuja washiriki na sisi, tuenjoy nao na kama vile tunaenjoy nyumbani na watu wengine. Katika sherehe za Christmas mara nyingi huwa tunafanya decoration, na kampuni nyingi hasa za hoteli zinagharamika sana kununua zile Christmas tree na zile mapambo zake nyingi. Alafu ni wakati vile vile ya kurembesha hoteli jengo. Lakini miaka mingi zilizopita wakawa wanasema kuna wenzetu ambao wanaishi kwa mazingira kidogo ambayo ni ngumu, kwa sababu wamepoteza wazazi na wanaishi kwenye nyumba za orphanages. Sasa mkurugenzi wetu wa zamani ambaye alimstaafu juzi anaitwa Mahmud Jan Mohamed akasema ni vizuri tusiekeze sana kwenye mti wakati wa Christmas. Badala kuwekeza kwenye mti, tuwekeze kwenye watu, na hasa watoto ambao kidogo ni wenzetu ndio, lakini kwenye hali ngumu kidogo. Tukasema instead of lighting up a tree, let's light up a life. So ndio maana tulianza hivyo, tumefanya miaka mingi sasa mpaka leo. Sasa kwa leo tunawaita, tunashirikiana nao, tunakula nao buffet, tunawapatia zawadi kama hizi mipira ili wakirudi kwenye wanaishi waweze kucheza, waweze kufurahia kama vile tunafurahia na watoto wetu nyumbani. Leo tumeandaa lunch kwa ajili ya watoto yatima ili kuweza kuwaletea warmth ile ya Christmas. Dar es Salaam Serena Hotel tuna slogan ambayo inasema don't only light up a tree, we're supposed to light up lives. Kwa ajili ya hawa watoto, tunachofanya hapa ni kuleta mwanga katika maisha yao, waweze kuenjoy na pia wapate faraja. Tunajaribu kuwafariji pia. Hapa hivi tutakuwa na vitu vingi, tutakuwa na michezo ya watoto, pia watapatiwa zawadi mbalimbali. Wataenjoy chakula na tutajumuika pamoja na wafanyakazi wa Serena Hotel. Katika hizo zawadi, kweli zawadi ziko aina tofauti. Kuna vifaa vya shule, kuna mipira ya michezo kwa ajili ya michezo, kuna vitu vingi ambavyo tumeandalia. Tunaamini kwamba sio elimu peke yake ambayo inaweza ikamnyanyua mtoto. Sasa hivi dunia imeshafika katika hali ya utandawazi, na pia sasa hivi wachezaji pia wanakuwa na ajira zao za kudumu. Kwa hiyo tunaamini katika kuinua vipaji vya watoto, ndio maana pia watoto wamepatiwa zawadi kama mipira na pia vifaa vya shule kama mabegi, vifaa kama madaftari, tumeweza kuwapatia watoto. Ambao moja hapo ni Azam na cha pili ni Ashura Foundation. Tumewakaribisha kwa ajili ya chakula cha mchana. Wito wangu kwa jamii ni kwamba jamii ijaribu kuangalia pia hawa watoto kwa kwenye vituo vya watoto yatima. Sio kwamba wote ni watoto ambao labda wamefiwa tu na wazazi wao. Kuna wengine ambao wazazi wao hawana uwezo, kuna wengine ambao wametelekezwa, kuna wengine ambao wako kwenye mazingira magumu tu. Na napenda kutoa rai kwamba jamii ijitahidi kuwaangalia na tujaribu kuwabeba hawa watoto, tuweze kuwasaidia waweze kutimiza malengo yao pamoja na ndoto zao. Hawa watoto wana ndoto kubwa sana. Wengine hapa nimekutana nao wana vipaji kama muziki, wanajua kuimba, mmoja wapo ametuperformia hapa, mwingine wanacheza mpira, wengine wako vizuri sana shuleni. Tunaomba tujaribu kwa support, maana hawa ndo taifa ambalo litatuletea maendeleo hapo kesho. Naam, sisi tunafanya michezo, tuna talent pale, sawa. Kama msikia mtoto mmoja ameimba hapa, tuna watu wa kuimba, kuna madansa, kuna waigizaji, kuna watu kucheza mpira. sawa, wote hao hapo, na Mungu akipenda mtaona vile ambavyo sisi tunafundisha katika malezi ya michezo. Na hapa kuna zawadi ya mabegi ni kwa ajili ya masuala ya shule, mipira, masuala ya michezo, pia watoto watakula na watafurahi sana. Lakini mbali na hivyo tuna watoto ambao tumebahatika kuwafikisha chuo. Yes. Kuna mmoja anasoma chuo cha diplomasia na mwingine anasoma chuo cha IFM. Lakini kuna mwanafunzi amemaliza elimu yake ya form 4 tayari, lakini kuna wengine 8, 10, sorry, wapo 10 ambao wamebahatika kuchaguliwa kuanza kidato cha kwanza mwaka 2024. Hawa ni mmoja ya mafanikio ambayo sasa tunajivunia sana pana kitu kwetu. Hawa ni Serena kutoka kwa jamii. Naam, wito kwa jamii ni kwamba ninawaomba waige mfano mzuri sana kwa tukio ambalo limeandaliwa na Dar es Salaam. Wamenitukio zuri, sawa? Na kila mwanadamu anapaswa kusaidia, na pia kama ana nafasi basi asaidie kwa nafasi yake. Hawa watoto yatima wanatakiwa kukumbatiwa zaidi, kufurahi, unapenda sana amani. So nimefurahi sana vile ambavyo Serena leo imewaalika watoto hawa. Yaani wanajifeel good wanapocheza pale, wanaenjoy kwa kweli.